Mariam kutoka Sofa. Leo tumewaletea mzani. Kama mnavyoona huu mzani ni wa kupima wanyama hai. Huu mzani unapima kama vile mbuzi, kondoo, nguruwe na kadhalika. Wanyama wote hai wanapimwa humu kwenye huu mzani. Huu mzani kama mnavyoona una scale iko hapa. Huu mzani kama mnavyoona, kwanza una break kama hivi. Lazima ubonyeze break wakati unataka kumpima mnyama ili huu mzani usiweze kutingishika. Huu mzani kama mnavyoona una milango miwili. Huu mlango wa kuingilia hapa kama unataka kumpima mnyama, kama hivi anaingia, akiingia anatulia hapo, anapimwa kama hivyo. Kishamaliza ndio anatoka. Kuna mlango mwingine huko wa pili hapa, anatoka huku, anakuwa tayari mnyama wako ameshapimwa kilo. Huu mzani unakuwa kuanzia kilo moja hadi kilo 300, na huu mzani unapatikana kwetu Soa Farm. Kwa mawasiliano zaidi naomba upige namba 0677 602370. Karibuni sana.